Ndiyo, twengera numba inumba yenu vino. Yeyo salu yenu vino, tuli muhele. Yeyo hicho. Ano manda twengera ya sala manje yana. Ano ya sala manje yana twengera, ano manda. Ndiyo. Ano numba mno. Twengera, ano ga depo. Ala depo ano twengera vino. Amafika, amafika ano twengera. Twengera amafika ano. Depo yenu vino twengera mwele. I depo yenu vi ete, twengera mwele depo yenu. Amina depo. Twengera okoridoro twaya eumba ya mwene numba. Ere tumwaya vino eumba mwene numba enu. Enu eumba ya mwene numba. Ona lola uikulu, uikulu tu. Ona pikwa plafu. Tumu mwona manjanja, mwona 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 ya. Ona pikwa plafu, uikulu. Basi, yano, twengera wese amwe numba ki mwa kwa kwa bilemu ya wese ao wese umba amwe numba ki sawa hiyo wako alungi toto alungi twenge alole mchango wasalo ya lwandulo bubila ule mchango ucho na wale veranda au mchango alu mchango wale veranda mbo ya bubila ya anu vino tu la veranda anu ya mbo ya bubila wa inge ila nomanda vino ale yumba ele wao ale yumba vitu vingi yumba inu vini ona mwona veke rangi rangi nando kwa shuwe kwa kushenge ya la avile la kitu uchechele kiyo tushe mwe mwudu baka rangi lopete alo nini njiyo tuwa inge yela mwenge kulido inge mwenge kulido Eno ele wese ni asambila watu wasi mwenu numba, ele wese eno vino. Asi, tuendelea. Ele yomba, ingila mwenge yomba eno vino. Ele enge yomba eno vino. Enge yomba eno. Nele wese ainge yomba. Nele wese. Nele wese ainge nanga. Ainge yomba nele alubi ino. Ibile numba vivyo. Ibile numba yose ino. Kipalo cha numba yose biele. Ashikato locha mbuka ya wange. Ubanda ubibu wa osa plafu kabisa ya osa. Ela kamvusi bosi, kamvusi bosi. FB music. Dedicas on the beat. Japo sina familia ipo siku nitapata. Najua jinsi unavyomia ukiona wanawake wenzako wanavyopendeza. Tambua riziki anagawa Mungu tena kwa mafungu yangu bado. Kila njema ina maumivu na imani yatakwisha. Oh. Kama ni kazi nafanya sana picha chini kulete pokea. Mambo hayajakuwa sawa Mungu ni mwenye uwezo anajua.
Ndala za katika napigwa na jua ili chochote ila sijachoka na mimi. Ipo siku nitapata kumilia. Nitapata. Ni wakati vumbiri ya yote yanafisha. Nitapata. Ni wakati vumbiri ya yote yanafisha. Nikikosa welewe, piga tembele. Atato kilala njaa kaushia majirani nafiki wasitucheke. Kama kusoma nimesoma elimu ninalela kazi sipati mwenye unaona. Familia nyumbani nategemewa ndo hivyo tena mambo mitiani. Aswa kazi yangu ya mziki sunayona mama jisi ilivyo. Kama kasongo na braza pii wajani pachochoste sujo chiganda kuimba. Kama jiere grafiki kapija jani pika fibi sija posti. YouTube ndo watare kama rantano kikla ja subscribe na kushare chane. Izo views sija pata mambo yote miti ani. Wenye magaro sikutishe wambie umekuwa na mimi milele. Babu lole nane nile nobe mpaka lulole. Baby, je te fais confiance. I pray for the life with you. Oh, don't cry. I love you. I don't wanna lose you. I need you. Oh, baby, na lingio. Oh, oh, don't cry. I love you. I don't wanna lose you. I don't wanna lose you. Oh, baby, na lingio. Japo maisha ndiyo tila lila chochote nitapata. Mungu na nagawa baby si unajua. Hacha tulete mbele na sisi tutapata. Maisha ndiyo ya libo kwevumia. Ona dala za katika nipuvungi sana. Ila sijapata kesho yeta kuwa sawa. Masijoka katika kaja ukatoro. Kama wibuta ya zigi shanta sikwa. Tengo vichanchi pokea. Chochote mama pokea. Mungu ni moja atatufanyia. Najua unataka kuwa kidogo changu nikupe na misi kutoka mikononi. Ila bado nazuga zuga labda kesho nichunge nitapata sana. Oh mama wasikudanganye. Oh wasikuibe. Wisha wishi maneno usisikie. Wisha kupenda. Mama nitapata. Nitapata. Ni wakati vumbiri ya yote yanafisha. Nitapata. Nitapata. Ni wakati vumbiri ya yote yanafisha. Ego Sky is on for the genius.